Familia kadhaa mtaa wa Kayole hapa Nairobi zinatafuta haki kwa vyombo vya usalama baada ya chakula chao kuharibiwa shambani na mali isiyokadirika kuibwa mapema mwezi uliopita. Mzee Mbugwa mwenye umri wa miaka 60 anadai kwamba zaidi ya watu 50 walivamia shamba lililokuwa akilima kwa zaidi ya miaka 20 na kuharibu mimea yake yote. Shamba hilo ambalo inadaiwa lilikuwa likiwasaidia zaidi ya wakongwe 50 kupata kilimo. Sasa ni maskani ya kundi la watu ambalo limewatimua wakongwe hao. Wanataka serikali ingilie kati na kuleta suluhisho kwa sababu maisha yao yamo hatarini. Shida yenye niko nayo ni mingi sana. Kwa sababu hata kutembea ni shida. Kukaa kwa nyumba bado ni shida. Kwa sababu ninaona polisi wataweza kuja ama hao grabbers wameingia kwa shamba wahalifu. Wenye wameingia kwa shamba bado ni shinda. Wanani time nikienda hivi kuna wengine wako nyuma yangu. Nikienda hivi bado wananiangalia. Mahali mimi naenda kukaa iwe nimeingia kwa hoteli ndio hawa. Sasa ninashindwa mimi nitafanya namna gani? Sisi tunaendelea na ukulima na zile chakula tumepanda, tumelima yote mmefieka. Iwe ni duma, iwe ni mihogo wameng'oa kila kitu. Miwa wamekatakata yote, nipia glass wamemaliza yote, ni kukauka inakauka. Na saa hii yenye inatoka wanausia watu. Sasa ningependa usaidizi tusaidiwe sisi wakulima. Imebainika kuwa kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu masuala ya